إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu Waislamu, ni ipi njia ya kufika katika taqwa? At-tawfiqu min Allah, ni kupata kuwezeshwa na kupewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika neema ambazo Allah huneemesha waja wake, basi miongoni mwa neema kubwa ni neematu tawfiq. At-tawfiq ni kitu gani? At-tawfiq ni neno wafaqa, asili yake wafaqa baina al-amrayn wa shay'ain idha jama'ahuma. Wafaqa al-amrayn maana yake amekusanya mambo mawili. Ni vigumu sana kukusanyika baina ya utashi na kutokea kwa tukio. Wangapi wanataka kwa utashi wao qiyamul layl, lakini tukio halipatikani, hawawezeshwi, havikusanywi viwili hivi. Wangapi wanajua mambo lakini wanashindwa kuyafikia? Lifuqdani tawfiq, kwa sababu ya kukosekana wa tawfiq. Tawfiq, ndugu zangu Waislamu, ndio mlango wa janna na ndio mlango wa kheri na a'mal katika dunia. Muadh ibn Jabal aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala adulluka ala babin min abwabil janna, nisikwambie mlango gani katika mlango wa janna, nisikujulishe? Akasema bala, nieleze ya Rasulullah. Akasema la haul wala quwwata illa billah, ni neno la haula wala quwwata illa billah. Hakuna ujanja wa kufanya jambo wala hila wala nguvu isipokuwa ni kwa uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, makusudio makubwa ya kuumbwa mwanadamu duniani ni la ilaha illa Allah, na njia bora ya kufikia makusudio hayo ni la haula wala quwwata illa billah. Anasema mmoja katika wanavyoni, Sheikhul Islam rahmatullahi alayhi, anasema nilizingatia kwa kina ni lengo gani kubwa. Kwa ajili ya hilo ndio mwanadamu atumie kila chake, wakati wake, uhai wake, mali yake. Akasema nikagundua kwamba ni lengo la ibada bila shaka. Kwa ajili ya hilo ndo kaumbwa mwanadamu. Nikafikiria sasa njia gani bora ya kufikia lengo hilo? Akasema ni maunatullah, msaada wa Allah, na si ujanja wa mtu wala si nguvu zake na ujuzi wake. Anasema nikagundua yote mawili yamo katika aya moja, a'dhamu wasila yutawassalu biha ila a'dhami ghaya, njia bora zaidi. Kupitia njia hiyo mwanadamu anafika katika lengo bora zaidi. Iyyaka na'bud, wewe tu ndiye tunayekuabudu, na hilo ndio lengo kuu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada, na hiyo ndio njia kuu. Ndugu zangu Waislamu, la haula wala quwwata illa billah, kama ilivyokuwa ni mlango wa janna, basi ni mlango wa amal. Mwanadamu hawezi kufikia katika a'mal, wala hawezi kupata unyenyekevu katika sala, wala hawezi kupata husnul khatima mpaka awezeshwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa taufiki ya Allah ndio ataweza kupata kheri. Neno tawwab ni jina kubwa la Allah azza wa jalla. Wanasema tawwab ina maana mbili. Tawwab kabla ya mja kuleta toba, ni pale Allah anapompa mja taufiki ya kuleta toba. Tawwab baada ya mja kuleta toba, ni pale ambapo Allah akikubali toba ya mja. Taubatil abd baina taubatay arrahman, toba ya mja imekaa baina toba mbili za arrahman, taufiki ya toba na kuikubali toba. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndio wale watatu ambao walikosa kushiriki katika vita vya Tabuk mpaka ardhi ikawa dhiki kwao pamoja na uwasaa wake. Wadaqat alaihimul ardu bima rahubat wadhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi, na wakajua kwamba hakuna njia ya kumkimbia Allah isipokuwa lazima wamkimbilie yeye. Hicho kitendo cha kujua na kutawakkal kwa Allah, basi Allah akawapokea kwa kheri, akawasamehe makosa yao,
ndio ikaja thumma taba Allahu alaihim liyatubu, kisha Allah akawapa tauba yake ili wao watubie. Wanavyoona nasema toba ya Allah imetajwa kabla ya kwao, maana yake aliwapa taufiki watubie, liyatubu, ili wao walete tauba. Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba na ni mwingi wa kutoa taufiki ya mja kuleta toba, na yeye ndiye mwenye rahma.